Sasa brother, niambie baridi, baridi mse. Tunaona. Ndio hivyo sasa baridi, baridi iko. Changamke na kasuti mzee. Hai, kwani ulikuwa umeza yote? Mzee nilikuwa tuna hiyo moja. Ai. Nilikuwa tuna hiyo moja mzee. Ah, sasa venye nilikuwa kwambia. Baridi. Baridi, baridi ya finya mzee. Hii na meza una suti. Tuzi huku kufanya mzuri wewe. Sasa aje, aje, aje tena. Yaani sasa wewe. Ah, sasa hizo. Ndio moja. Kwani tuna hiyo moja. Moja.